أفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. ملان وليه باب الأذان، باب الأذان mlango wa adhana. Mlango wa nini? Wa adhana. Anaikaa hapa miguu ika hivi, anaikaa hapa miguu ika hivi, hawezi akakae duburi. Naam. Na adhana maana yake ni tangazo, kile kilugha, ile kilugha maana yake nini? Ni tangazo, kama Allah subhanahu wa ta'ala kusema wa adhanu minallahi wa rasulihi, na tangazo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah na mtume wake. Lakini tukisema adhana katika dini, hasa katika sheria yetu, tunakusudia wito maalum ambao una matamko yake maalum. Ikiwa mtu katika adhana ataongeza kitu ambacho hakipo, adhana hiyo haikubaliki. Mfano kama adhana ya Mashia, ashhadu anna aliya waliyullah, wa ashhadu anna Fatima na nini, haya wanajua wenyewe. Haya maneno si sahihi kutiwa katika adhana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetufundisha sisi. Au kuongeza neno wa ashhadu anna sayyidana Muhammadur Rasul, ushikusikia hivyo? Huwezi kusikia. Ndivyo nikiongezwa neno sayyid. Kwa nini? Kwa sababu haikupokelewa. Na ndio maana tunasema hata katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa ndani ya swala haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba kumswalia Mtume katika tashahud ukasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hiyo haithibiti. Tuko pamoja? Mtu asije akasema lakini sayyidi simana tu, ndio, lakini pale kwenye swala hairuhusiwi kwa sababu lile neno halikuletwa. Kwa unapomswalia Mtume katika swala useme Allahumma salli ala Muhammadin, usiongeze neno sayyid kwa sababu alikufundishwa, kama ilivyokuwa kwenye adhana ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huwezi kusema ashhadu anna sayyidana Muhammad rasulullah, huwezi kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hujafundishwa. Masala ya kumuita Mtume sayyid ni masala yapo na yanafaa. Nazungumzia katika swala maeneo ambayo Mtume hakufundisha, wala katika adhana. Ama kumuita Mtume ni sayyidi, haina tatizo, haina tatizo. Dalili zipo, na hata Mtume mwenyewe pia aliwaita maswahaba zake kwamba ni sayyidi. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, anasema umira Bilal, aliamrishwa Bilal, aliamrishwa Bilal ayashfa al adhana, aifanye mara mbili adhana. Ayashfa al adhana, aifanye mara mbili adhana. Vipi? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
mara ngapi hizo? Mara mbili. Shahada la ilaha illa Allah, shahada la ilaha illa Allah. Ndio maana ya shufa'a. Ayashfa'a al-adhana, aifanye mara mbili, mara mbili adhana. Wa yutir al-iqama, na aifanye mara moja iqama. Wa yutir al-iqama. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بعد ما يلطن من بدلك لكن المتوم صلى الله عليه وسلم أما فنديشة قم بإقامة إفانية كتكا جي يوتر نعم kwenye kuadhini nako pia ni elimu. Siadhini kama hujasoma. Sawa eh? Na tuko hapa twasoma. Maana uko vijijini, ndio kuna msikiti huo. Mtu tangu azaliwe ndio muadhini. Paka amezika na hana shekhe. Ila nani? Muadhini. Au ni imamu wa msikiti ila hana shekhe. Kwamba alimsomesha a. Ni yeye tu. Kwa hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم hata Bilali alisomeshwa adhana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam. Wa an Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah Suwai, kutoka kwa Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullah As-Suwai qala, asema ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa nayman Rasulullah, wa huwa nayy fi qubbati lahu, yupo katika hema lake. Qubba ni hema. Wa huwa fi qubbati lahu, akiwa katika hema lake Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Hamraa, lekundu, la rangi nyekundu. Min udmin, linatokana na ngozi. Udmi ni ngozi. Min udmi, linatokana na ngozi. فخرج بلال, أكتوك بلال بوضوء. كنيني أه تلسم وضوء منك النين ماج أه تشمبو تشنيني أبانا نيالي ماجي أبو تواذية دويتو نيني بوضوء تشمبو بوضوء. Akatoka na maji ya kuchukulia nini? Udhu. Famin nadhihin wa na'ilin. Wapo walio nadhihi, ni ile kujirashia rashia. Ndio nadhi. Wapo waliojirashia rashia maji. Wanailin, nail hapa kidogo ni tofafanuzi. Nadhi yani Mtume alitawadha, baada ya kumaliza kutawadha si maji yakabakia. Yalipobakia kuna maswahaba wakachukua yale maji yaliyobakia, wakawa na mpangusa pamusa. Kwa hiyo wale waliochukua yale maji wakajipangusa pangusa, wanaitwa nai. Sawa. Halafu kuna yale yaliyobakishwa na hawa waliotumia haya Mtume, wale waliokuja wengine wanaitwa nadhihi. Sio, inaeleweka? Famin nadhihin wa nai.
Abu Huraira, Abu Bilali alitoka na maji. Kuna maswahaba, si kwamba walitawadha, hawakutawadha. Kuna waliochukua yale maji wakajipangusa. Sawa? Yale maji aliyobakisha mtume. Watachukua wakajipangusa. Wanaitwa naili. Sawa? Nadhihin ni wale ambao sasa wamechukua yale mabaki yaliyobakishwa na maswahaba wenzao. Ndio anasema famin nadhihin wa naili. Katika yale maji wako nadhih na wako naili. Kuna walioyatumia, kisha kuna wengine wakaja kuyatumia baada ya kubakishwa na wenzao. Sawa? Na hapa kidogo nitoe maelezo kidogo. Niliwahi kumsikia sufi mmoja hivi, na mtau huwa anaishi mtau, mwenyewe anajiita kiboko cha mawahabi, anajiita kiboko cha mawahabi, yani sisi mawahabi yeye ni kiboko chetu. Na niliwahi, yani kwa masikio yangu hivi namsikia azungumza, asema kwamba mawahabi wana matatizo. Wanaona ajabu wanafunzi wa maghurafi, wanafunzi wao wakitaka baraka kupitia mashehe zao. Akasema ili jambo si haramu, ili jambo si haramu. Moja ya dalili alizotoa ni hii kwamba maswahaba walichukua maji ya mtume, hawakutia udhu, yale maji yaliyobakisha mtume wakayachukua wakajipangusa kwa ajili ya kutaka baraka. Na baadhi ya riwaya zasema kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawatemea mate maswahaba wakajipangusa. Imethibiti. Kwa hiyo yeye anasema kwamba hata mashehe wafanyiwe hivyo. Si kweli. Al-Imam Shatibi ana kitabu chake kinaitwa Al-Iqtisam. Asema hili jambo ni special kwa Rasulullah tu sallallahu alaihi wasallam. Kwamba mtume aliwatemea watu mate. Mtume alibakisha maji yake kama hivi, watu wakayachukua wakajipangusa kutaka baraka. Lakini pia mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, kuna mavazi yalibaki, hayo mavazi yalikuukivishwa unapona maradhi. Pia nywele za mtume, kuna maswahaba walikuwa na nywele za mtume, ilikuwa mtu akiumwa ile nywele ikitiwa katika maji ya kinywa, ile maji yamepona. Haya yamethibiti. Na hata Sheikh Al-Albani ana kitabu chake akieleza masala haya, tabarruk kupitia mtume ni masala mutafaku alaiha, hayana mzozo. Mtu kutaka baraka kupitia mtume, hili si hatuna mzozo, ni jambo linajusu. Lakini suala kwamba mtu sasa atake baraka kupitia shekhe wake, kwamba unywe mkojo, unywe mate, haya masala yakuthibiti. Uchafu, uchafu, kwa sababu maswahaba walikunywa mpaka damu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya riwaya nasema mpaka mkojo. Baadhi ya riwaya, soma kitabu Al-Fusuli cha Ibn Kathir, tena ametaja mwishoni katika kitabu chake hicho, katika mlango babu likhtiswasu, yani mlango katika vitu vinavyomhusu nani, mtume. Mtume alitoa damu chafu, kuna sahaba akachukua ile damu. Mtume anambia nenda ukaitupe, jamaa akaingia kona hiyo akainywa. Aliporudi mtume akamuuliza, "Eh, umefanya nini huko?" Akasema nimeinywa. Mtume akatabasamu, hakumkataza.
ukisoma katika sira katika sulhul hudaybia mbona ni maarufu hii katika sira sulhul hudaybia kafiri mmoja alipofika pale aliporudi kwa makafiri wenzake akasema wallahi nimeenda kwa wafalme wengi nimeenda kwa Kisra nimeenda kwa Kaisar nimeenda sio kwa dani kwa nani kwa nani ila sijapata kuona watu wanamheshimu kiongozi wao kama maswahabu wa Muhammad wanavyomheshimu Muhammad akitema mate hayafiki chini yanadondoka katika mkono afu mtu akajipangusa maswahaba hao sasa masufi akili zao wanataka kuchukua manzila ile ya mtume wakajipa wao ili ndio tatizo kweli mashehe ni warathatu al-anbiya lakini makamu ya mtume kwa sababu wenyewe hata kuna mshairi katika ile busho na katika ile barzanji kuna sehemu anasema mtume faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami mtume sallallahu alaihi wasallam amewapita manabii wote kitabia pamoja na kimaumbile wala hakuna aliyemsogelea mtume wala myudanuhu wala hawajamsogelea mtume fi ilmin kielimu wala karamu wala utukufu kama hao manabii wengine hawajamfikia mtume hivi kweli mimi na wewe inawezekana tukamfikia mtume haiwezekani kwa hiyo yani kuna tatizo la kuchanganya kati ya vitu vinavyomhusu mtume na vitu ambavyo sisi havituhusu suala la mtume kwamba watu walikuwa wanataka baraka na hilo ni masala yapo lakini yanamhusu nani rasulullah sisi tuko na mipaka yetu tusivuke hapo kwa sababu tukivuka hapo tunaweza tukaingia katika shirki naam sahaba asema famin nadhihin wa na'ilin famin nadhihin wa na'il wako ambao walichukua yale maji aliyobakisha nani mtume sallallahu alaihi wasallam na wako ambao walichukua yale maji yaliyobakishwa na nani na maswahaba wenzao qala sima fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akatoka mtume sallallahu alaihi wasallam wa alaihi na juu yake hullatun akiwa na pambo wa alaihi na juu yake hullatun akiwa na nini na pambo joho hamraa likundu joho likundu kaanni andhur hakika mimi nikatazama kaanni andhur hakika mimi nikatazama ila bayadhi weupe saqaihi wa uboko wake unajua uboko manake mtume sallallahu alaihi wasallam mavazi yake ilikuwa sio isbali mpaka huyu sahaba akaona nini ugoko wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume alitoka na joho nikawa naona nini ugoko wake qala anasema bilali fatawadhaa mtume akatawadha wa adhana bilal na kadhini bilal hii hadithi kuna takdim na taakhir yani kuna maneno yamecheleweshwa kuna maneno yametangulizwa fatawadhaa haya maneno yalitakiwa ya mwanzo kwamba mtume alitawadha baada ya kutawadha ndio fakharaja bilalun biwadhu'i akatoka bilal na nini na yale maji sasa sawa qala anasema faj'altu nikawa atatabba'u fahu nafuatisha mdomo wake faj'altu nikawa atatabba'u nafuatisha fahu mdomo wake hahuna wa hahuna huku na huku yani vile anapogeuka na yeye anamwiga huyu sahaba yakulu yaminan wa shimala akisema kuliani na kushotoni hayya ala sala hayya ala alfala hayya ala sala hayya ala alfala kuliani na kushotoni thumma rukizat
kisha kikasimikwa. Thumma rukizat, kisha kikasimikwa. Lahu, mbele yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, anazatun, kijimkuki. Anaza kijimkuki kidogo, kama vile kijimshali kikachomikwa pale mbele, ili kiwe ni sitara. Fataqaddama, Mtume akatangulia. Wa salla dhuhura, akasali dhuhuri rakaataini, rakaa mbili. Thumma lam yazal, kisha Mtume hakuacha. Yusalli rakaataini, akiswali rakaa mbili. Hatta rajaa ila al-Madina, paka aliporudi wapi? Madina. Thumma lam yazal, kisha Mtume hakuacha. Yusalli rakaataini, akiswali rakaa mbili. Hatta raja ila al-Madina, mpaka aliporudi Madina, kwa sababu Mtume hapa alikuwa ni msafiri, na msafiri ana ruksa ya kupunguza mpaka anapomaliza nini, haja yake, shida yake. Ikiwa hiyo shida haja yako hujui utaimaliza lini, utaruhusiwa kuswali rakaa mbili mbili mpaka siku utakaporudi. Kama unajua lini ninarudi katika mji wangu, basi una siku nne au siku tatu. Wa an Abdullah ibn Umar ar-Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annahu qala, hakika Mtume amesema, inna bilalan, hakika Bilal, yuadhinu bilailin, anaadhinu wakati wa usiku. Yuadhinu bilailin, anaadhinu usiku. Fakulu washrabu, kuleni na kunyweni. Kuleni na kunyweni. Hatta tasma'u, mpaka mtakaposikia adhana ibni ummi maktum. Adhana ya nani? Ya ibnu ummi maktum, ambaye huyu ndiye alikuwa muadhini wa pili. Kwa hiyo adhana ya kwanza ilikuwa inatolewa na Bilal. Mtume anasema uleni, kama mtu anataka kufunga ale anywe, akisikia tu adhana ya ibnu ummi maktum anatakiwa kuacha. Na huyu alikuwa ni kipofu. Naam. Imeandikwaje hata yuadhina? Mpaka atakapoadhini ibnu ummi maktum. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa kula daku, kama mtu anataka kufunga. Lakini kama ufungi wewe ni kula tu, basi hukumu haihusu, ina wenyewe wanaofunga. Moja ya faida ya hadithi hii, inafaa katika msikiti kuwa na waadhini zaidi ya mmoja, lakini pia inafaa kumfanya kipofu kuwa nani? Muadhini katika msikiti inafaa. Hata mtoto wa zina pia anafaa kuwa imamu, anafaa kuwa muadhini na mwingine, kwa sababu kosa si hajafanya yeye, wamefanya hao. Na Allah anasema wala taziru waziratu wizra ukhra, dhambi la huyu hawezi kubeba huyu. Kwa hiyo waliofanya ndio watakaopata makosa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tumul muadhdhina, pindi mtakapomsikia muadhini. Idha sami'tumul muadhdhina, pindi mtakapomsikia muadhini. Fakulu, semeni, mithlama yakul, mfano wa vile asemavyo. Fakulu mithlama yakulu, semeni mfano wa vile asemavyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tena inapendekezwa hata kwa khatibu,
akiwa katika mimbari pia. Kiadhiniwa na wewe ujibu. Sio kwa sababu ni khatibu umekaa kimya tu. Na wewe unatakiwa ujibu. Na baada ya kuletwa adhana hii useme dua gani? Allahumma رب هذه الدعوة التامة والصلاة آتي ها شيء بس كسكي دعاء هذه المشايخ زيفاديو تسيدراو kitu unajua kuna vitu vidogo vidogo hivi inawezekana siku ya kiyama ndio vitakavyokusaidia. Na hii mtume amesema yoyote ambaye atakayesema haya maneno baada ya kuadhiniwa tu halat lahu shafaati, huyo uombezi wangu siku ya kiyama utamhusu. Uombezi siku ya kiyama utamhusu. Tujitahidi. Sio kitu kikubwa kwamba kinaweza kikakushughulisha. Babu istiqbali alqibla, mlango wa kuelekea kibla. Kwa sababu tumeanza kitabu swala, ndivyo kitabu swala tukaanza na babu limawakiti, si ndivyo? Babu limawakiti ni katika shuruti za swala. Adhana sio katika shuruti za swala wala sio katika arkanu za swala, lakini istiqbalu alqibla, je, ni katika shuruti za swala au ni katika arkanu swala? Shuruti aswala. Kwa kabla hujaingia katika swala utafute kibla kiko wapi, kitu cha kwanza, kwa sababu ni sharti, na sharti linakuwa nje ya kitu, nguzo ndio inakuwa ndani ya kitu. Wa ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yusabbihu, alikuwa anaswali. Kana yusabbihu, alikuwa anaswali. Ala dhahari, juu ya mgongo. Rahilatihi, wa kipando chake. Kana yusabbihu, alikuwa anaswali. Ala dhahari, juu ya mgongo. Rahilatihi, wa kipando chake. Haithu kana, pale unapokuwa wajuhuhu uso wake. Haithu kana, pale unapokuwa wajuhuhu uso wake. Kule ulipoelekea uso wake ndio mtume aswali huko huko sallallahu alayhi wasallam. Yumi ubiraasihi, anaashiria kwa nini? Kwa kichwa chake. Yupo juu ya mgongo wa ngamia au farasi, anaswali, anaashiria kwa kichwa. Hapa na rukuu, hapa na sujudu. Wa kana ibn Umar, na alikuwa ibn Umar, yafaaluhu, akilifanya hilo. Wa fi riwayati, na katika riwaya, kana yutiru, ilikuwa mtume anaswali witiri. Swala ya witiri, swala ya usiku. Ala ba'irihi, juu ya ngamia wake. Kana yutiru ala ba'irihi, ilikuwa anaswali swala ya witiri juu ya ngamia wake. Wali muslimin, na riwaya aliyopokea al-imamu Muslim ghaira, isipokuwa annahu, hakika yeye sallallahu alayhi wasallam la yusalli, haswali alaiha, juu ya kipando hicho, al-maktubata, swala ya faradhi. Ghaira, isipokuwa annahu, hakika yeye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yusalli, haswali alaiha, juu ya hicho kipando, al-maktuba, swala ya faradhi. Walil Bukhari, ama riwaya ya al-Imam al-Bukhari, illa al-fara'id, isipokuwa faradhi. Malaki mtume alikuwa anaswali swala za sunna juu ya kipando isipokuwa faradhi. Illa al-fara'id, isipokuwa faradhi. Kwa sababu swala ya faradhi ni sharti na ni lazima uelekee kibla, lazima.
labda iwe katika vita kidogo, unaweza ukaswali vile uwezavyo, lakini katika hali ya amani lazima uelekee kibla, lazima uelekee kibla. Ama swala ya sunna si lazima. Unaweza ukatoka hapa ukaenda mjini na ukaswali huku unatembea, inajuzu. Makorora hii unaelekea hivi, unaanza Allahu Akbar, hapo unatembea sehemu ya kurukuu, unatulia kidogo na rukuu, natembea kama kuna makono utaingia tu na nini na nini, sema uko sujudu utasujudu mpaka unafika. Jaiz na juzu. Swala ya sunna unaweza kuiswali vyovyote vile utakavyo. Hata kwenye kitanda, umelala kwenye kitanda, unaweza ukaswali swala ya sunna hapo hapo ulipo, umelala unaswali. Lengo tu upate hizo thawabu uende peponi. Basi kuna mmoja katika salafu asema, nitashangaa kumwona Muislamu atakaye kwenda motoni. Asema nitashangaa. Ta. Nasallu Allahu salaam. Lakini kile ukifikiria hivi, ona hapana. Huko sitoboi kabisa. Utajitahidi tu. Tuwe na rajaa, wajua arrajaa pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mmoja alisamehewa kwa sababu ya rajaa tu. Kafanya madhambi mengi sana. Lakini kuna kitu fulani hivi yule bwana alikuwa, Allah tamuulize, wewe hivi kuna amali yote uliyofanya? Sina. Isipokuwa rajaa tu. Yaani, ya Rabbi, sikufanya amali yoyote, lakini naamini kabisa kwamba wewe ni Ghaffar, utanisamehe. Na Allah anakusamehe. Wajitu ilaika Rabbi litarwa. Na nimekukimbilia ya Rabbi ili uniridhie. Kweli ukiwa na rajaa tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kunisamehe, basi hiyo ni moja ya sababu kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala, bainama an-nasu, wakati ambapo watu bikubaa, walikuwa katika eneo la Kubaa. Bainama an-nasu, wakati ambapo watu bikubaa, wapo katika eneo la Kubaa. Kubaa ni mji kabla ya kufika Madina. Kuna kijiji kinaitwa Kubaa, na pana msikiti hapo. Fi salati subhi, katika swala ya asubuhi. Ibjaahum ati, ibi ghafla, ibi ghafla, jaahum akawajia, atin aliwajia. Fakala akasema yule aliyekuja, inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, hakika mtume sallallahu alayhi wa sallam, qad unzila alayhi, hakika ameteremshiwa juu yake, al-laylata, katika huu usiku, Qur'anun Qur'an. Inna nabiyya, hakika mtume sallallahu alayhi wa sallam, kadi unzila alayhi, hakika imeteremshwa juu yake, al-laylata, katika huu usiku, Qur'an. Anayasema haya maneno, anawaambia watu waliokuwa kwenye nini? Kwenye swala. Wa kadi umira, kwa hakika ameamrishwa mtume, ayastakbila al-qiblata, aelekee kibla, fastakbiluha, kwa hiyo elekeeni kibla. Hivyo hivyo, ayastakbil al-Kaaba, aelekee wapi? Al-Kaaba. Fastakbiluha, kwa hiyo elekeeni.
وكانت وجوههم نازلكوا نسوزاو هاو يكسوالي إلى الشام زملك يا شام وكانت وجوههم نازلكوا نسوزاو إلى الشام زملك يا وبي شام وليو إنيتوا مسيغاني سيريا leo Sham kwenye nyuso zilikuwa zinaelekea huko fastadaru wakazunguka sio walikuwa wameswali wameelekea hivi walipoambiwa tu fastadaru wakazunguka wakaja hivi fastadaru ila al-Kaaba wakazunguka kuelekea al-Kaaba kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali aliswali kwa muda wa miezi 16 anaelekea Baitul Maqdis baadaye ndio ikaja hii sheria mpya kwamba aelekee wapi al-Kaaba kwa hiyo hawa watu wakati wanaswali habari ilikuwa hazijawafikia ndio kuna mtu mmoja aliswali na Mtume Madina akatoka akaenda Quba kufika Quba anakuta watu wanaswali wameelekea Sham akamwambia jamani sasa hivi mimi nimetoka kuswali na Mtume ameambiwa aelekee al-Kaaba kwa hiyo na nyinyi elekeeni al-Kaaba kwa hiyo watu wakazunguka wakaelekea al-Kaaba alikuwa anaswali kwa hiyo inajuzu kuzungumza na mtu aliyekuwa ndani ya swala ila yeye asijibu tu sawa kama hapa mtu anaswali sasa mimi natoka kidogo chukulie kidasi chukulie kidasi ushampa maelekezo akimaliza kuswali atajua kabisa ishapewa maelekezo hapo achukue nini kidasi sawa Uislamu si mgumu Uislamu mwepesi sana naam yani hizi hadithi ndo ukiona fiqh na vitu vingi wanawachuoni wanachambua huko wanachambua yani mtume hawezi kuzungumza kila kitu hiki haramu hiki halali hiki nini ndio maana hata kwenye Qur'ani imesema ma farratna fil kitabi min shay hatujaacha chochote ndani ya Qur'an lakini hivi kweli raka 4 si 3 2 kwenye Qur'ani zimo hakuna kwa hiyo inaongea uongo. Haiongei uongo. Qur'ani inataja misingi, inataja kanuni. Hizi kanuni ndio zinakusaidia katika mambo yako yote ya maisha. Kwa hiyo mambo yote tunayofanya kimaisha kwenye Qur'ani yana kanuni zake. Kila jambo unalofanya lina kanuni katika Qur'ani. Kwa hiyo jambo lolote linalokuja limezungumziwa kwenye Qur'ani kupitia kanuni. Sio kwamba lazima litajwe hivi hivi hivi. Qur'ani haikufanya hivyo. Na ingefanya hivyo huo msaafu si ungekuaje? Bali ingekuwa ni hivi. Na usingehifadhika huenda. Wa Anas ibn Sirin qala anasema istaqbalna Anasan tulimpokea Anas istaqbalna Anasan tulimpokea Anas hina kadima pindi alipokuja minashami kutoka shamu hina kadima pindi alipokuja minashami katika mji wa shamu katika mji wa shamu hina kadima minashami alipokuja katika mji wa shamu falakinahu tukakutana naye biaini tamri ismu makani jina la sehemu ainu tamri ni jina la sehemu tukakutana naye biaini tamri faraaituhu nikamuona Anas ibn Sirin asema faraaituhu nikamuona yusalli ala himari akiswali juu ya punda faraaituhu nikamuona
يصلي على حمار أكسوالي جو يبوند ووجهه نوسواك من الجانب أكو بانده ووجهه نميني من ذل ذا لإسم إشارة ذا نين أسليك هذا إلي هذا إلي ها ويتوى ها لتنبيه إلي ذا ويتوى ذا إسم إشارة ويؤسل إسم إشارة سوى هذا إسم إشارة من ذا سوى ذا ikaongezwa ha pale kwa ajili ya kuzindua tu hadha ile ha ilikuwa ha ulitambihi ile dha ni dha ni ismu ishara naam kwa hiyo asema wa wajhuhu na uso wake min dha manake min hadha aljanib uso wake ulikuwa umeelekea upande huu yani anakusudia an yasari alqibla kushotoni mwa qibla عن يسار القبلة وشطور مقبلة فقلت لكسيما رأيتك لمكونا تصلي وكسوالي لغير القبلة انجي قبلة رأيتك لمكونا تصلي وكسوالي لغير القبلة انجي قبلة مبيا شيخ أنا سويني أنا سنمتم كوبا للشيخ maishi na mtume mbona leo unaswali ukiwa hujaelekea kibla fakala anas akasema laula anni lau hakika mimi raaitu rasulullah sikumuona mtume sallallahu alayhi wasallam yafaaluhu akifanya hivyo ma faaltuhu nisingefanya laula anni raaitu rasul kama sijawahi kumuona mtume yafaaluhu wakifanya hivyo ma faaltuhu isingefanya kwa hiyo anafanya kitu ambacho mtume mwenyewe alifanya kwa hiyo maswahaba walikuwa sio wazushi maswahaba wanafanya kile alichofanya rasulullah sallallahu alayhi wasallam moja ya faida ya hadithi hii ni kwamba Unda sio najisi. Unda sio najisi. Ila hafai kuliwa. Kwa sababu angekuwa najisi, isingefaa kwa Anas kuswali juu ya kitu ambacho ni najisi.